She's a woman rep of 11 constituencies. Some of us are women reps. Mimi niko na saba. Wengine wako na tatu, wengine wako na nne. Si mnaona huyo mama anafanya kazi mingi na zaidi kuliko wengine. Si mnaona kazi yake ni mingi zaidi. Mimi ninaomba kwa heshima. Pesa ya women rep per constituency tunapewa 7 million. Wanaume ama wao watu wa single constituency unasikia wamepewa 180 million per single constituency. Je, mnasikia pesa ya kina mama? Je, mnaisikia pesa ya kina mama? Hawa wa mama wanapewa pesa kidogo na wanafanya kazi mingi na kazi yao inaonekana. Uliza Chelule anapata milioni 7 peke yake kwa constituency. Wabunge wengine na magavana wanapesta pesa mingi sana. Lakini ukiangalia ile pesa inaingia kwa mashinani kwa kina mama, ni hii pesa kidogo ya women representative. Na sisi tukienda mbele tunataka kusema kiti ya wamama ya women representative iangaliwe vizuri na ichungwe, kwa sababu hii kiti ndio inachunga kina mama. Ama kuna kiti ingine inawachunga nyinyi? Iko kiti ingine inachunga kina mama? Kwa hivyo tunataka kusema hii kiti iangaliwe vizuri, iongezewe pesa vizuri, ili hawa kina mama waweze kufaidika kupitia hivi viti vyetu vya women representative. Imefika wakati ambaye we need to elevate ourselves. Atuwezi kukaa meza level moja for all this time. Tunataka kwenda level ya juu. Hii maneno ya gender based violence kwa nora gatumia tare darama. Hii maneno ya na gender based violence haimaanishi wa mama peke yake. Mpaka the male. Hii maneno ya kupigana kwa familia. Hii maneno lazima tumalize hapa kwa jamii. Hii maneno na gender based violence si kusema tu ni sexual violence. Kuna hata physical violence ya kupigana. Kuna emotional violence. Hata kupiga bwanako vita ya baridi ni gender based violence. Na oh, wazee tunaomba kwa heshima. We are your daughters. We are your mothers. We are your sisters. Please pay our lives. We are getting so tired. Tumeona hii maneno ya femicide hapa Kenya. Tunaomba kwa heshima. We must be ambassadors and we must begin to fight against gender-based violence for both males and the females in this republic. Mumeona Nairobi watu wameuliwa, wasichana wanatoka huku wanaenda college, wanaenda kuuliwa kwa nyumba za kulala. Tunaletwa na dada yetu huyu Lois. Lois, I'm sure imesemekana maneno mingi nisiseme sababu mimi nimechelewa, and I know a lot of things must have been said about her. But this is a great lady. She was great spiritually because ni mtu mwenye anampenda Mungu sana. She was great kwa kazi yake ya ualimu sababu alifanya with all the passion. She was great in bringing up her children because she was such a great mother. Na ninajua alikuwa dada mzuri kwa ndugu zake. Ninajua pia vile alishikilia mama baka tukakuja tukalaza mama. This girl is just a good person. Mimi ninajua amepokelewa na Mungu sababu alikuwa mtu mcha Mungu sana. So nasema pole kwa sisi wote. Mheshimiwa Pash, najua wewe umesema mingi ya maendeleo. Mimi sitasema mingi. Tasema hivi. Jana usiku tukiwa kwa ile impeachment motion ya dada yetu Kawera pale Senate, mimi mama niliumia roho. Niliumia. Akina mama tulilia. Because I can tell you, I talk to every senator one on one. Kuuliza, what do you see about these charges? I can quote them name by name. I even went wale wako senior counsel kabisa. Mtu kama Umugeni, mtu kama Mungatana, wengi nimewaongelesha one on one. How do you see these charges? Wanasema mheshimiwa, the charges, they are wish wash. Lakini, this is politics. Politics ya kupeleka mama nyumbani mmoja, mwenye ameng'ang'ana akapata kiti ya governor, and she's performing. She's performing in Meru. And unfortunately mama, sisi wale wabunge wa kuteuliwa wenye tuko bungeni akina mama,
hatuna kura, hatukuwa na kura ya kuokoa dada yetu. How sad. Ilikuwa sasa, out of the 47 elected senators, 3 are women. And majority ya hawa ndugu zetu waliamua mama aende nyumbani. It was very sad. Na mimi nataka kuambia watu wa Kajiado, sababu jamii ya Kimeru kidogo iko na imefanana sana na jamii yetu ya Kimasai. Si ni ukweli? Lakini women of this country will not stop breaking the ceiling just because of customs and traditions that are oppressive. Haitawezekana. So mimi nataka ni kwa heshima sana ya mama nipea watu wa Kajiado notice, sababu sisi tunajuana na nyinyi, mnajua nilitafuta kiti ya governor, mnajua vile ilienda. Si mnajua vile ilienda? But I will tell you, my spirit is not broken. God willing, 2027, kwa hiyo kinyang'anyiro ya ugavana, tunapatana unyo kwa unyo na hawa watu. Tutapatana. Na if, let me, wacha niambie, sababu najua tumechanganyika wa Masai, jamii zote za Kenya hapa. Let me, wacha niambie jamii hizi zingine. Mumechagua wa Masai, mumechagua wanaume wako, Mheshimiwa Singaru na Sangori, sababu wako hapa. Mumewachagua tangu wakati ya baba yetu Oloitiptip. Kazi mumefanyiwa. Munahitaji sasa kuona tofauti ya kufanyiwa kazi na mama. Tunaelewana? So if you must elect a Masai governor next time, please elect a woman. If you must elect a Masai, then elect a woman. Sababu wa mama ndio bado hamjawachagua. Si ni ukweli? Mimi pale Kajiado East nilichagua liwa miaka 10 na nikanyorosha kazi. Lakini wacha nisilete siasa mingi. Although najua dadangu alikuwa mwanasiasa, lakini nimekuja hapa kwa heshima yake na hawa watoto, Jeff, Kathy na Ade, Parit, tutakuwa pamoja. Whatever Parit is able to do for you, I will also do. So nasema mbarikiwe sana, poleni sana. Na jamii ya Kristo, nikubali nimuite Pastor Mary, ili aweze kutufungulia kwa sala. Mapi makofi shangwe vigelegele. Naomba tumshangilie mheshimiwa wetu. Then wale ambao watakuwa naenda kumpokea mheshimiwa, kina mama mtakaa tu, yani mtasimama tu lakini msiende huko. Yes, asante. Shikilia hapo hiyo bifo. Shikilia. Ah, ngoja tungoje tu bado. Ngoje tu hapo bado. Ona, una boda wote kutoka na kuwesi mtakaa pale ili mpewe reflectors. Tunaanza na kuwesi. Wako wapi na kuwesi? Na coordinators wote ambao wamemiminika kwenye jukwaa. Nitakuwa muongo nikisema ya kwamba ninawajua wote kwa jamii ya kina nani? Mimi huwaonea kwenye runinga. Na leo hii umesababisha tunawaona hapa. Mheshimiwa, tuko na watu kutoka eneo gatuzi ama eneo bunge la Nakuru West, mbali mahali ambapo mheshimiwa mimi ulinitoa. Eneo gatuzi langu ama eneo bunge langu, ukiangalia kwa umbali tunaona wana boda boda wale, tayari sijui kwa ruhusa yako. Nikubali tu, unajua ulifanya heshima hapa kwenye ofisi yani. Ukasema leo nije niwike hapa mjini. Lakini hata hivyo, huyu ndugu yangu aliyekula akashiba, unajua before kuje kwenye ofisi yako hakuwa hivi. Asante sana kwa hiyo nafasi. Naomba tumpigie makofi mfawidhi mwenza. Anaitwa Daktari Karanja. Naomba usiende tafadhali. Naomba
Asante DJ. Thank you very much. Tuwafikia ni makombo basi ndugu yangu Rogers. Nakuru, tumekuwa tukikusikia kwenye maruninga, tumekusikia, lakini leo tumekupata, nikubali tu on behalf of others. Niseme yako misukumo na umekaa chini, haujui uko nyuma tangi imeenda. Soso amuka. Soso yako imeenda, haujui. Haya.